Diamond Platinums pamoja na Zuchu wameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Mtasubiri. Hii ni ngoma ambayo iko katika EP yake ya Four ama First of All, na hii ni video ya pili ambayo imetoka. Kwanza ilikuwa ni Fine, na hii ni video ya pili ambayo Diamond Platinums ameachia. Dakika 23 zimepita, na video hii kufikia muda huu ina zaidi ya views 1070, kumaanisha ndani ya saa moja itakuwa na views zaidi ya 100,000. Sasa kuna usichokijua hapa mtazamaji, katika hii video, kile ambacho nimeona watu wengi sana nakizungumza kwenye comments za hii video ni kipande hiki hapa ambacho kimemuonyesha Diamond Platinums ni kama vile anambusu Zuchu. Hapa ni katika verse ya dakika 2:01, na basi hapo walikuwa wanabusu, na basi umejionea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano, ukweli utakuja kujulikana, na kutokana na hiki kinaanza kufungua watu macho kabisa na kuonyeshana wazi kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano. Sasa comments nyingi katika hii video zinazungumza kuhusiana na mahusiano yao, kwa sababu nadai kwamba ni wazi kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano. Lakini tofauti na hayo, wengi wamepongeza Diamond na Zuchu kwa kibao hiki ambacho wamekiachia. Video ni balaa zito, imekuwa directed na Ivan kutokea Tanzania, and of course unafahamu basi wakati ambapo Liza anagusa biti na kuwa ni balaa zito. Wengi wamesema kwamba hii ni ngoma ambayo iko on another level, na basi inakuwa ndio hivyo. Mtazamaji, sijui kama wewe umepata nafasi ya kutazama video hii pale YouTube. Kama hujaitazama, basi hakisha kwamba unakimbia pale na basi uweze kutazama hii video ambayo ni ya Mtasubiri kutoka kwa EP ya Four au First of All. Hii ni video ambayo ilifaa kutoka hapo jana, lakini imetoka siku ya leo mida ya saa 4 usiku.